So there's a 19-year-old kid aliamua mimi na polisi nitamuonyesha venye kunaenda. Na akamtandika properly. Na it was caught on video vizuri sana. But now kijana alipelekwa koti. The charges zenye aliwekelewa. Of course. Of course. So nimeona hadi so mamake anasema kukuwa kwa girlfriend wake as initially venye watu been indicated alikuwa kwake. So anauliza mimi ni girlfriend wa kijana kweli? Mimi si girlfriend wake. But cops will just say anything. So alikuwa anasema hivyo, nikaona mse ameandika hapo kwa comment section. Ati ni sawa na understand uchungu huu mama. Lakini huyu mama yeye ndo failure. Ulishindwa kufunza mtoto, sasa ulimwengu ume catch up. But nikisikia mtu akisema hivyo pia anasema tu labda aelewe parenting per se, because watu yuko different. Bana, you might try as much as you can as a parent. Lakini mtu yake imekata tu, imekata. Kwani watu wangapi tulifundishwa from the word go? Usiguze jaba. Usiguze bangi. Mpaka mzazi alikuwa na instill kabisa. But venye umetana, but si unajua ushakuwa mkubwa. Unajua what is wrong, what is right. So kama jaba iko sawa na wewe, wewe kula tu. Kama bangi ni sawa na wewe, wewe piga tu. But yeye analibembelezwa na mapolisi. But huyo kijana alibembelezwa. Alibembelezwa. Najua polisi alibembelezwa. But you can't beat a cop like that. No, but also we imagine how what these cops have been doing to people out here. Because they have that power to do it. No, you don't have power to beat anyone. No, they have assault power either way. They have power to instill. No. To enforce law and order. Yes, if enforcing law and order means hapana. Enforcing law and order. Ni tu kidogo. Enforcing law and order imaanishi ku. During corona walinyorosha. Ndio nakwambia. Sasa angalia kama hiyo unapigwa uende kwako. Unapigwa uende kwako. Nani hapo kwako unaenda? Lakini wanakuja kupiga kwambie enda kwa nyumba. And you see kama saa hii like that young man hata akiwa kotini bado the police officers were still harassing him. Unajua ju polisi kutaka ku make an example, and it is out of view. No, it is high time polisi pia waku kept in check. You cannot just for they are failing. The way they are not failing. I poi me prosecute ma policy way. Yes, but you have chukua sheria mkononi. Yeah, but you have to also understand. Kudili na binadamu ni ngumu. Enforcing law and order si kazi ya class 2. So lazima force itumike kidogo. I will agree that kituo kijana alifanya ni mbaya. But polisi kupiga raia saa zingine inakuwa tu ku keep in check. Hapana. Boss, we have a judicial system. We have police afaya kupiga. Hapana. Anafaa kuingia kwa gari yako? Afaya ingie kwa gari yako. Mbona anaingianga? Na si wewe ndio unawatetea? Sometimes una wewe saa zingine sijui ni nini inakusumbua. Sinataka nikwambie mbona anaingianga. Polisi anaingia kwa afaya aingie kwa gari yako. Anafaa kusama na kwambie ni aje. Wewe tupatane police station. Saa zingine anaubiki. Lakini na agree. Saa zingine hata wewe unaweza hepa. Wewe unaweza sema wewe sawa, acha ni umesema kasarani. Ushike nje ya mwiki uende. Na uende. Hiyo nakubaliana na wewe. But so sometimes ni poa unaweza ingia. Then, but kama msi amekubali amesema wacha ni kuje. Wacha tuende na wewe. Ushachukua nini yake? Driving license, ushachukua ID, kama saa zingine unaitisha ID. Umeenda naye unajua jina yake, unajua gari namba plate yake. Unamwambia tu wewe kuja kwa police station. Kwa sababu traffic offenses are not criminal offenses. Huo kijana man. So for me huo kijana hakufanya poa. But pia alifanya poa. Alionyesha unajua one cop anafaa man 700 people. Hapa Kenya ana man 700 people. So our police amewaonesha tu ile siku tutaamua one for one. I saw three reactions that zilinibamba. One was from someone who said
kama ndo polisi wanapelekwa hiti juu kama 19 year old amepiga huyu ngumi then kama au ndo anapelekwa hiti itakuwa na kibarua two was a scam cardinale skali sema hakuna venye huo kijana anafaa kushikwa polisi wamefanya worse in fact aliofa kumtoa Kalifukairo on the other side alikuja akasema that kid that boy deserves a lot of punishment for beating up someone who is as old as his grandfather and dad. So unaweza no, three different reactions. Ah, nakubali kwa ndio nilikwambia kitu inafanya tuna morals zetu zinaharibika. Ni hiyo story ya chasing the bug. Alafu Gen Z pia they don't care. Hawaambiliki hao.